Ngoja nikuweke kwa kitu sisi tuko. Okay, sawa. Hi guys, and welcome to this amazing channel. So Mwakazi Adventures here, and our adventure takes us to Oljogi Conservancy. Why are we here? Because we want to see the only bear in Africa. But first, how did we get here? Kuna rules kidogo tutakuwa tunafuata usiguze fence iko electric na tusikilize. Let's listen, we will take pictures. Aki, please, tunaingalaki na wild animals na nime sign pale they will not be liable, so let's so usiguze fence, don't feed the animals. Saizi nimeona kuna group zimeanza zimeenda hivi, ndio tukua na time nzuri ya kuenjoy. Tutaanza kwa ndovu in the forest. Ndio tukua peke yetu kabla wafiki hapo, tusikongest tukienda hapo. So we'll start there. Tukienda pale ndovu wapendi kelele sababu wako free. Anaenda wild. So for your protection tu, tunyamaze. Mwenye atapiga picha karibia, apige picha vizuri, tu enjoy, si ndio? Hivyo tu. So tunaweza rudi. Aje attack. Inaweza anza. Rudi kwa basi. Enda forest. Oh, so tunarudi kwa basi. Ndovu kwa forest kuliko pisa na lala. Yeah, ndio experience ile wild yake. Kwa natural environment yake. Yeah. So tutaingia kwa basi tuende huko. Tutakuwa sio communicate fika kila kitu tutakuwa sawa hapo ya. Boy come closer, you know that I need ya. I love is forever every step of the way. Say me that for none what to love in the city. Tamu kubyogera. Wakalanyo okuva kumsimpa kakumwezi no kukoma wo. Ubango njagalandi wa mukisane chivu no muyaka ita wo. Yenakusumbu wa malabi serabiti ya mugambe ntia kerewa. Oli ngakare na zewe sikula bateri luna kumembala. Oya kaya kangazabu ama inja kuma yanja esimbi zembala. Zembera owomu kwano, zembera ngasenda bakusanuka. Zembera owomu kwano, zembera ngasenda bakusanuka. Kunonyeza teriwe situze na yete bakutunda yomu butale. Ebuza ne kumikwano jo nunabyo ya gala ne misale. Jaku tuyana, jaku yiyan, jaku kola chesobona yonera mikole. Oli ngakare na zewe sikula bateri luna kulwe mbala. Oya kaya ganga zabu ama inja kumayanja esindi zembala. Zembera owomu kwano, zembera ngasina bakusanuka. Zembera owomu kwano, zembera ngasina bakusanuka. Boy come closer, you know that I need you. Our love is forever, it was always meant to be. Boy come closer, you know that I need you. Hapa na jionsi ya biobando tunaeka security. Naeka? Security yote hini.
Utashikilia mlango kwanza. Dereva utanifungia? The Uganda, so they don't fear people. You can just walk around. Kuna zingine mingi tuende tu ile na barabara. Tusimame hapa, wamesema tusimame hapa, analeta parrot. Amesema tumgoje hapa, Maybe mtu akuja nyuma hivi. Hi, Pauline. Yes, you wanted to Buni, nika yake hapa. On your head? Dance. Kwa kichwa mtoto. Ni kama anajua mpiga yako. So, next question. Pauline, next question. Okay. Hi, Pauline. Yeah. Hi, Pauline. How are you doing?
Hi. Please talk to me. Dance. Si umchukue, si ndio huyo anaenda huko sijui kuniona. Aende kukuona. Mchukue wewe. Fanye bidii. Mimi nipige picha. Kuja akiwa peke yake hapa. Akuja peke yake. Kuja basi. Anaongea kila kitu. Not even defeating upon aya anajua vile anasema aya anazaita mtu anamuita mtu anajua jina yeah unaitwa Nick is calling Nick wow babe mtu anapiga aje picha good guy kuna mati yetu mire hiki nangu drama nyenu we next Pauline are you gonna put your papa hello Inakaa uko na nyota. Hello. Ameishi hapa. Na mbona ana soi? Ah ni vile zingine. Unajua wanaendelea different types of parrots. They are different types of parrots. What is that? Uni from Indonesia. That one is from Brazil. This is Ambre Kokatu. Kamia poli, unaenda hapi? Wacha nionekana naeza kuja hii side. Atatembea? Wacha atembea. Ya kipo ya nipa? Chanda? Utamwambia aje walk. Gap walk, Pauline. Endelea kukona. Come this side, Pauline. Come this side. Good girl. Keep coming. Keep going. Keep good coming. Good girl. Hi, Pauline. Wow. Acha nimrudishe ndio anaenda kuja. Kamia. Acha nimrudishe. Hata mzee si ndio? So, this is the type of monkey, is called the spider monkey. It was imported from America. This is called Chiki. And this is Chanel. Yeah. So ukiangalia mkono zake uko na 4 fingers unaona? The thumb ana thumb. The thumb ndio hapa kwa tini. Ndio maana anaitwa the spider monkey because thumb yake iko kwa mkia. Ndio anaanza kujishikilia na mkia peke yake bila mkono. Yeah. So ana video Cerelac, Weetabix, matunda. Yeah.
mimi nahamia huku kwake kesho. Unakula vizuri kutuliko. Tunaweza kushika. Ai, nikuulize. Sina, nikiwa na. Lazima mnaona usiri podi. Yes, ya, tunakubali. So wako watoto? Ah, hapa ni different wise. Hawa hizi unajua kuna moja leta alikuwa na shida. Ya ukaule kwa na shida. So for hapa Oljoki, what do you do? Do you consider this a rescue center? Yeah. Tuna rescue wanyama wengine na kuna wengine sasa wameimportiwa. Kawa ni kuimportiwa na others are rescue. Sasa mkiwa import, are you doing reproduction ama tu wakikufa ni hivyo? Tunafanya reproduction kulingana na yule mnyama anatakana kufanywa. Sasa huko juu ndo ata decide nani atafanya hivyo. Yeah. Na zinaishi for how long? They are not only season. Life expectancy. Let's pani I am really ginaenda kitu ka 60. How old are they now? Ah, wewe ndo mzee. How old? Kabla mzee hakiko kwa sharipo. Huyo huyo kwa 40. Ya huyo kwa 22. Mbona mtoto? Huyo anakaa mdogo lakini ndo mzee. Hata kwa 40. Kwa 40. Yeah. Kwa hiyo wewe unataka. Wewe ni mzee. Mzee kutuliko. Asana. Uko nami? Hati yako 40. Chiki. This is a brown spider monkey, this is a black spider monkey. Imported from America. Ona jione kwa kio. So tunaweza endelea. Imported from Congo. Huyu alikuwa na shida ya macho. Ukimwangalia ako na shida ya macho. Macho yake ni ile inaangaliana. So, yeah, akiwa kwa forest akaona disadvantage. Ndio maana he was rescued. Akaya hapa. Yeah, this is our WRC, the rescue center. Huyu ni monkey type gani? Bila kununua. Ilitolewa Kongo. Sikiangalia mkia yake, niangalie the tail of a spider monkey. They are very different. Ilitolewa Kongo. Yeah. So mna rescue mpaka Kongo? Please yote. So you agree with the government of Congo? Yeah. Because lazima kuwe na negotiations. Lazima kuwe zikuje tu chukue mnyama dai. Hata KWS lazima ukue part of the team. What is unique about this specific monkey? Ah, alikuwa na shida kwa wild ya macho. Ndio maana Denis than a lion. Yeah. Why? Buffalo. Inaweza ni attack. Ah, ina attack mtu vibaya sana. Huyu inataka di simba na inatupa juu. Ndio maana imekuwa stupid. Wow. 4 kilo 1. Unaweza cheza kama wewe? Ingiza hapo upigwe. Ah, sasa haina stima ni ile tu just for curious. Unaweza shika? Huyu imefungiwa. Sasa kuna sawa inafunga sasa unasaini kuona. Wewe unaitwa aje? Huyu anaitwa Kilo 1. Unaweza shika Kilo 1. Na sisi tunataka kama ng'ombe. Lakini Kilo 1. Ni kama ng'ombe but this is the dangerous animal in the forest. The most dangerous. Yeah, most dangerous than a lion. Inaweza kucharge. That because of attacking and the charging. Na unaipatia mkono. Unaona ngata inainua simba juu ya male lion. Lakini apendi watoto ndo maana tulimkiji. Oh. Apendi watoto? Ah, angekuwa amechaji mtoto mbaya. Eh. Watoto wake ama mshtaki akashirike. Huyo ndio amejaa. Lakini sio kutoka some size ataweza kaa hapa kweli. Na yeye ni mtoto. Sisi tunamwachilia aende. Ukimwachilia anakulanga tu hapo hata kufa. Anakula tu hapa. Wacha mapikini. Anguka na. Nataka muanguke. Mnaweza anguka? Aya, wewe. Wewe. Huyu ni impala mani? Ireland. Ireland. Ah. Bado ni mtoto. Anakuwa mbingi sana. How old? You are the specific age. Sababu alikuja tu. Oh.
Ya wanyama hawa nje. Hey, ni kubwa. Inaitwaje? It's called twin. American sniffer. Ndule rafiki yake. Ona, ndule. It's called Diana. Ndule. That's Copa. Na mwanyi yake hapo hapo. Umeona? Ndile. Msiguze hiyo kona stima. Msiguze hiyo kona stima. Michael, don't touch this. Lion. Kanje kwa demi yake feeding ngumu. Hapo awali sana. Don't touch. Jioni. 15 kg of meat. Per day. Hiyo iko na stima usiguze hiyo. Basi, kuri kg. Usiguze waya. Ni nilikuwa nikutupa ndani ndio. Tutoroke. Tupa nani na nini tutoroke? Oh, tunyamaze. Sasa. Sasa that's not worry. Akiro inaenda 8 km. 8 km. Ini nini anafanya? Anachukua tu. Aya, anaroa kuanzia 6. Aya, 6. Yeah. Sasa. Oh. See, naitwa nini? It's called Sa. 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 Is the only one here? Ama Malaysia. Is the only one? Na ile tupo za zote walikuwa wameuliwa na poachers. Ndio akalikuwa rescue. Kaka kiwa hapo hoyo. Yeah. How old is he? He's 22. 22. Bado ni kijana. Ni chance wetu. Hakuna nguvu. Akona miaka ngapi? 22. Lakini bado performance yake ni 5 seconds, sio? Good. Uko mwenda. Na huyu ni king of the lion. Alafu mnatuambiaga tu hawa. By the way, is all do how many hours? 21 hours. And up to Bozia. My guy. It's called Timo. The yundo sauti yake is cheetah at Airo ya mafanyi nini. That's the sound of a cheetah. Inaitwaje sauti?
Sasa kama mi. So it's called Timo. Timo. He's friendly. Yeah, he's so friendly. Yeah. When we are coming, I saw him coming next to me. Yeah. So he's saying he can walk with it without a leash. Yeah, I can walk with him. I tell him that we forest and a winda, we are ready. Hey. Yeah. Yeah. Good. So if you want to know the difference between a leopard and a cheetah, leopard ana hiyo, and then the leopard is more masculine than a cheetah. Oh, utaki hiyo ni za maana anaweza kupanda juu ya miti. Simba nini watu wapandi, yani leopard that climb. Kulikuwa na tiger akakufanya. Leopard. Perfect. Get a nice shot. To maintain hapa dakika moja, niangalia please bear yako nione kaka kwa vizuri. Ajana wataka mama. Very powerful, What up? What up? Anapenda kulala sana huyo jamaa. Hata tumemiss inaonekana alikuwa na swim size tu. What up? Anaitwa? What up? Yeah, he was imported from Russia. Yeah. Hey. Asubuhi anakula mkate 10. Yeah, mkate 10. Mkate. Hiyo ni 650 endelea ujia oats. Na mayai 10 ya kuku. Pade. Yeah, hiyo ni asubuhi. Hiyo ni breakfast. Saa 7, yeah. Saa 7 anakula mchele, omena na watermelon. Hata sisi tunataka kuwa caged. So tight, pull me closer. It's been a hell of a ride for every single moment. I wanna be by your side. Whenever I'm broken, you make me feel whole. Whenever I'm lonely, you're there for my soul. Wherever you are, boy, that's where I call my own. Whenever you doubt me, I'll be letting you know. Boy, I want to be dancing with you forever. You see through the storm and take me as I am. Baby, it's magic anytime we are together. I make I just love you and hold me from my end. Hold me from my end, my end, my end. Hold me for my end, hold me for my end, hold me for my end, my end, my end. Hold me for my end, hold me for my end. Yeah, in Africa, alafu huyu ndo anaapia. The only bear in Africa. All jogging. So tight, pull me closer.
It's been a hell of a ride for every single moment. I wanna be by your side. Whenever I'm broken, you make me feel like I'm broken. So it is said grizzly anapenda tu place baridi, so kitu inafanya hapa ni tabia ya maji na regulatory inaweza kuwa cold. It is said they are the only bear in Africa. The only bear in Africa. It was a gift from Russia. Told Jogi alikuja akiwa 4 months old. What? How old is he? Right, right now, I've got 22. Ah, he's yeah, and he can run, he goes to a speed of 50 kilometers per hour. So, gift from Russia. Gift from Russia. What did we give in exchange? No, it's us, or Jogi, the owner and Adwana. There must be something we give. Nothing is for free, by the way. Hey. In Africa, alafu huyu ndo anaapia. The only bear in Africa. Old Jogi Conservancy. No. We don't want the backside. It's Nibea back. Nibea back. Angalia your size. By the way, imagine her strength yake. What is this? Where? No, mwingine nani? Mbona wananikujia? Tunafaa kukuchunguza. Sasa napiga hesabu jamaa ataingia ndani. Na ka snack. You can continue. Ana ingianga hapa pia. Sasa hizi unaona sasa alikuwa na maji. Unaona alikuwa wet, alikuwa na. Yako unaweza kupata. Chukua hapa. Anapenda kuswim sana. Ni very good swimmer. Breaststroke ama freestyle? Yote anagonga yote hapa. Tunajua kwa world bado they swim for fish nini. Tuendelea. Hapo tu na So you can't push, but the bear can push with one hand. Evie too. You can't. Hata mimi lazima nikuje hapo.
karibia side ya uso tafadhali. Haya. Kuja hii side ya uso. Camera person. Camera person. Next. Kiti inaonekana kiti bro. Matani matache. Madam. Nikuje mmoja mmoja. I'm next. No, these animals hate people lying on the ground. Oh. Yeah. So, ukienda kulala hapa mbele, ataku stick on the ground. Aya, ataku. Eh. Abu ukienda kwa mnyama usimuone uoga. Don't make too much movement, sawa? Okay, we go. Madam chunga mguu. Kana kidogo. Wewe kitaku kana. Hapo glava faster. Ndakuja kia kwa dogo. Hayo ni yote. Kitu ni kali. Sasa si hajachukua mkono. Unaweza nichukua. Aje. Hivyo, unaona hivyo niko hivyo hivyo. Shikilia tu hapo. Shikilia hivyo. Itapotea. Kuja afanye mguu. Next nipige. Haya sawa. Kuja kuja hapa. Take your video. Kuja. Unaniona kwa screen? Naona. Hebu kuja. Naona dofu. Nakuona. Tabai kama hii. Before tuende South Africa. Tayari passport yangu imekuwa moto. Unazumia. Kuna baby sawa na wewe. So how do you feel? Amazing. So what was the highlight of this trip for you? Come see the bear and take photos with the elephant. The elephant. So yes. How close were you to the bear? The bear, but I took a tour. Do you know it's the only bear in Africa? Yeah, it's the only bear in Africa. Imagine, we are privileged. We are from bear. Kenya. Old Jogi Conservancy. Guys, purpose to come. Do you remember the come. Name of the bear? What? Michael. Potter. Potter, Potu, Potter, okay. Yeah. Potter. Yeah. So behind us is one of the biggest elephants, very aggressive, and we are privileged to be here, all jogging. So yeah. Purpose to come, like it's not that expensive. It is, by the way, it's not expensive. But the journey here, you have to invest. It's a very long you have to invest like your time. Food. Yeah, you invest food, you invest your water, time. Your time. It's a long, and make sure you're coming with a four-wheel. The road is crazy. And make sure you come when it's not raining, because you might get stuck here. And as you do it, unless you do it, but you can't even camp here. I don't think so. Yeah, but you'll see so many animals before you get to the conservancy, and then once you get to the conservancy, you'll be able to see animals that have been rescued. Some animals have been shipped from different countries. From different from countries. So we have a parrot. Imagine he was talking to us. He was saying, "Hello, hello." What was the name? Pauline. Pauline. Yeah. And then there's American monkeys. They call them Spider-Man. Monkeys. Yeah, so much to learn, guys. Purpose to come. Exactly, and we have like next itinerary of like places to go. So they need to check on my website www.mwakaziadventures.com. Amazing trip adventures and yeah. Yeah.
Before we get to South Africa, the Cape Town trip, and I wanted to attend that Cape Town trip. Probably next year. Next year. Next year we're doing West Africa. Man. But anyway, we can organize some other people because. Yeah. Smile but die. What's the highlight for you? This trip? Maybe niseme English. Okay, for me the highlight was the elephant photo session and maybe the bear because the only bear in Africa. Okay. Yeah. So you have a YouTube channel. Yeah, I do. Manson King TV. So guys, go there, check what he has. Amazing videos, both actually this trip and other trips. Yeah. Yeah. So, and I will Manson really TV. King, Manson King. Manson TV. King TV. Yeah. So check him out. Aya, so umekuwa na huyu nini from how many years? I've been with the Buba for 30 years. 30 years. Yes. So from childhood? From childhood up to date. Up to date, you are the only person who has I'm the only person who can handle Buba and as well as take care of him. Wow. So you guys have like have created a bond between the two of you. Yeah. Yes, what actually according to animal handlers, there's one thing that we say. To reinforce your trust between the animal and you, you have to keep on feeding, providing proper care, and in that case, you are building a relationship, between you and the animal. Wow. And that's what I've been doing to Bupa all these years. Yeah. So Bupa, you said Bupa? Bupa. So Bupa can listen to you. Bupa can listen to me. So any instruction you want to tell Bupa so that viewers can example. See like tell him an example. Actually what we do here, we don't actually treat him like a zoo or a circus elephant. We leave this guy to go roam in the bush. So doing little tricks like the one in Susan Circus's, Bupa don't allow. So you maintain like the we maintain the animal the way it is. Wow, your name is? My name is Joseph Ewalan. Joseph Ewalan. The only trainer. The only trainer. Not. My name is Ali. Ali. Oh, Ali Lenguyo. Wow. Ati, you called? Thank you, Sana. Ali. Lenguyo. Lenguyo is Maasai, eh? Rendile. Oh, you know Nguyo Pia? Rendile, Kikuyu. Oh. So, Nguyo can be Kikuyu, can be Rendile. Gabra. Yeah, Gabra, Rendile. Gabra.